Bare bosi yangu. Leo ndio ile siku bro. Sasa jana ile siku tunasukuma gari na wewe unapatiwa tao kwa tafute change, utupasue alafu unahepa. Gari gani? Si Range Rover ile tulisukuma hapa hivi down bro. Gari gani ndio ilipewa nini? Waacha kuniruka bana. Wewe ni pass nipatie 500 yangu bana. Acha 500 gani bwana? Si nilikuwa tao. Si nilikuwa tao. Mimi sikujua. Sasa hivi umeniruka na tulio gani huyo mnani alisema alikupatia nini? Alikupatia tao kwa tafute change. Hebu nipeleke kwa. Nikupeleke mpaka wapi tena? Hakuna kupelekana. Mimi nipatie pesa yangu bana, nipatie pesa. Acha kuniruka. Ebu ona ati huyu jamaa ananirukia nipate wa tao tao gani ulipatiwa tao kwa unipatie punch bana nani alikula alinipatia mimi wewe nipatie punch yangu nipatie punch yangu ndio nipatie hebu sikia huyu jamaa bwana ati ananiambia ati mimi nishakuona hata hapo jeje boss yangu huyu jamaa tulisukuma wewe unakutana na mtu alafu anasema hapana boss yangu ni hivi sikie kwanza sikie kwanza pande yangu nisikie pande yake boss yangu ulikuwa sukuma gari na huyu ulikuwa sukuma range hapa chini unaona huyu jamaa akapatiwa 1000 tulikuwa wawili tu hivi tukapiga mpaka ikashtuka siku gani ilikuwa tu hapa majuzi nani aliona wewe lazima kuna mtu watu wote lazima kuna mtu aliona jamaa na nini anaukora bwana wewe unataka upatie ngapi anipatie tu 500 yangu sisi tumalizane hakuna tao nilipewa bwana gari gani unaweza sukuma ati mtu ati nilisukuma ati nikapewa sasa ukona Nairobi utapatana wewe nipasulie bwana usiniambie sori ya bwana hapa wewe nipatie 500 yangu bwana tutakosa omera wapo chonya re bwana wapo chonya record bwana mia pesa na bwana eh nipatie 500 basi sina nini sina pesa bwana omera nipatie pesa yangu bwana tulisukuma gari hapa chini na tulisukuma wapi omera wapo ati polisi tena? Mimi sijui pesa yenye huyu jamaa ananiambia. Polisi tena anambia polisi? Sijui pesa yenye huyu. Umeharamia pesa na bwana. Umeharamia pesa na? Tutakosana bwana. Hebu sikia huyu jamaa. Tutakosana bwana. Aibu. Beti mosi bwana. My camera bwana. Watu katiko gii. Atiko gii bwana. My nasa bwana. Mosi camera bwana. Oge pesa bora. Oge pesa bora. Mabingwa. Umehara kikibei mili unaingiza maji hivyo bwana. Sasa. Yeah.